Utafiti unachukuliwa kama chombo muhimu cha maendeleo, hasa katika sekta za afya, kilimo, elimu na uchumi. Japokuwa matumizi ya tafiti nyingi zilizofanyika hazijafikia katika kiwango cha juu. Hii ni TriGen Media. Katika kuhakikisha kuwa mageuzi yanafanyika katika matumizi ya utafiti, Chuo cha Usimamizi wa Fedha nchini Tanzania IFM kimezindua rasmi programu ya shahada ya uzamivu PhD, ikiwa ni jukwaa la kukuza tafiti, ubunifu na kuzalisha wataalamu wabobezi katika eneo hilo watakaochochea ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Naibu Waziri wa Fedha Laurent Lusotula amesema serikali inatambua nafasi muhimu ya taasisi za elimu ya juu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi kupitia uzalishaji wa rasilimali watu, utafiti na maendeleo ya teknolojia. Ni ushukuru uongozi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kwa ubunifu mkubwa na juhudi kubwa ambazo wamezifanya kwa ajili ya kufanikisha jambo hili la programu hizi za uzamivu, kwa maana ya PhD program kwenye mambo ya management. Na tumeona program nyingi zinatolewa za uzamivu, accounting na finance, mambo ya uchumi na mambo mengine mengi. Mimi ni washukuru sana. Lakini tumesema kama chuo cha IFM ambacho kimejikita zaidi kuhakikisha kwamba masuala ya kifedha ambapo ndo nyumbani kwao yanakaa vizuri, elimu ya fedha inakaa vizuri kusaidia watu wengi kwenye masuala yanayojikita na mambo ya kifedha. Mimi niseme kabisa ya kwamba sisi kama Wizara ya Fedha tutaendelea kuwa support kwa kila namna kisha kwamba wanaendelea zaidi. Lakini tunashukuru sana kwa sababu ya mambo mengi ambayo wanayafanya, ikiwemo hasa hili la jambo la programu hizi za uzamivu ambalo sasa wameona mbali zaidi kwamba tuna changamoto nyingi za masuala ya kifedha, tuna changamoto nyingi ambapo sasa kupitia wanafunzi ambao watakaoanza na kupata PhD zao za elimu yao ya uzamivu, tunaamini kwamba sasa wanaenda kutatua changamoto za kifedha kwenye maeneo yao ambayo sasa wanaenda kuyafanyia kazi na kuyasoma. Chuo cha IFM ni chuo ambacho kwanza kina historia kubwa. Zaidi ya miaka 54 kimekuwa kwenye kutoa wanafunzi. Kimeanza na wanafunzi ambao ni wa diploma, baadaye wakaenda zaidi wakaja wanafunzi wa degree, wakaenda zaidi wakaja wanafunzi wa shahada za uzamili, na sasa hivi wamekuja kwenye shahada ya uzamivu. Kwa hiyo kama nilivyoweza kusema mwanzo ya kwamba sisi kama Wizara ya Fedha, kama serikali, ukiangalia kwanza hiki ni chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Fedha moja kwa moja, na sisi kama Wizara ya Fedha tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakisapoti chuo hiki kinaendelea kutoa wataalamu ambao ni wabobezi waliobobea kwenye masuala yote ya kifedha, ili sasa kusaidia jamii zetu zote nchini Tanzania zinakuwa sasa na uelewa mpana wa masuala yote ya kifedha, ambayo sasa haya ndo mambo kama wizara tunayohitaji, na wanafunzi wananchi wengi wa nchini kwetu Tanzania bado hawajaenda kupata zaidi elimu ya kifedha. Kwa tunategemea kwamba wahitimu hawa wataenda kutusaidia kuelimisha wananchi wetu kuhusiana na masuala ya kifedha. Unaweza ukaona sasa hivi wananchi wengi wanalalamika kuhusiana na mikopo ya kausha damu. Kwa tunapokuwa na wanafunzi ambao wametoka sasa wamebobea kutoka kwenye chuo chetu cha Usimamizi wa Fedha IFM, wanaenda kutuondolea matatizo haya ambayo yameendelea kuwakumba wananchi wengi nchini kwetu Tanzania. IFM imekuwa ni chuo ambacho kinaongoza kwenye kila kitu. Yeye ndo mwanzilishi. Kwenye upande wa shahada za uzamili ndo walikuwa wa kwanza, kwa maana hizi vyuo ambavyo vinasajiliwa na NACTVET. Kwa hiyo kabisa hata kwenye hili wamekuwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi navisihi, kwa sababu tunahitaji kama nchi kuwa na wasomi wengi na wabobezi wengi sana kwenye nyanda mbalimbali za mambo ya kifedha. Mimi nitoe tu wito kwa vyuo vingine ambavyo bado sasa havijafikia kuamua kuwa na hizi shahada za uzamivu. Mimi niwaombe kwa heshima kabisa, nao wafuate mfumo ambao sasa chuo cha IFM kimechukua hatua na kuhakikisha kwamba wanakuwa na hizi program za uzamivu. Profesa Emmanuel Mjema ni mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo, anasema kuwa kuanzishwa kwa programu ya uzamivu yaani PhD ni hatua kubwa katika kujenga wataalamu wenye uwezo pamoja na kuimarisha nafasi ya chuo hicho katika sekta ya elimu ya juu. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha hii shahada ya uzamivu katika chuo cha IFM. Maana hata kwa
NACTVET ndio mwaka jana tu, nafikiri mwezi wa 8 wa 9, wametengeneza framework kwa ajili ya kuanzisha PhD program, na chuo cha kwanza iliyoko chini ya NACTVET kuwa na programu hii ni IFM. Kwa hiyo ina maana kwamba IFM amekuwa ni kiongozi kwa taasisi zote ambazo ziko chini ya NACTVET kuanzisha PhD program, yani shahada ya uzamivu. IFM imeendelea kuwa chuo bora Tanzania, hasa vile chini ya NACTVET toka hata kipindi cha kuanzisha masters. IFM ilikuwa ni chuo cha kwanza kuanzisha masters program, na sasa hivi IFM imekuwa kwanza kuanzisha PhD program. Kwa hiyo imetokea wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa IFM, kwa namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jambo hili kutokea katika kipindi wakati mimi tayari ndio mwenyekiti wa IFM. Unajua, elimu ya fedha inahitajika katika taasisi zote. Watu wakifikiria elimu ya fedha nafikiria labda ni benki ama ni benki kuu, lakini kila mahali, iwe ni hospital, iwe ni vyuo vya elimu, iwe ni viwanda, kila mahali elimu ya fedha inahitajika. Kwa hiyo ina maana kwamba wataalamu wote wa fedha nao waona katika taasisi mbalimbali asili yake ni IFM. Maana mwanzoni kabisa kipindi cha Mwalimu Nyerere hivi vyo vilianzishwa kwa malengo maalum. Kama IFM ilikuwa kwa ajili ya mambo ya fedha tu, ukija CB mambo ya biashara tu, Mzumbe Adimu Mzumbe ilikuwa kwa ajili ya mambo ya uongozi, na watumishi wa umma walikuwa, kwa kila chuo ilikuwa na maeneo yake maalum. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa IFM kimeendelea kusimama imara sana katika mambo ya fedha, mambo ya bima afya, mambo ya majanga, mambo ya hivi kwamba na social welfare. Kwa hiyo zote zimesimamiwa zaidi na hiki chuo cha elimu, hiki chuo cha usimamizi wa fedha. Kwa hiyo kwa muda mrefu kimeendelea kusimama kulitekeleza ile jukumu la msingi lililoanzishwa. Na IFM nzuri haijatapatapa huku na kule. Imesimama katika mpango wake ule wa kuanzishwa kwamba kitasimamia mambo ya fedha, mambo ya benki, mambo ya insurance, na kimesimama hapo. Na katika hili hakuna chuo kusema kweli kinaweza kushindana na IFM. Uliza chuo gani kinatoa elimu ya benki? Uliza chuo gani kinatoa mambo ya insurance? Hata mambo ya fedha ingine sasa hivi kule wameanzisha, lakini IFM bado ameendelea kuwa ni kiongozi katika jambo hili. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kupitia meneja wa kanda ya Mashariki Dr. Histi Ndisa limeipongeza IFM kwa hatua hiyo muhimu, huku likisisitiza umuhimu wa kuendelea kudumisha ubora wa elimu na kuimarisha heshima ya taasisi hiyo katika tasnia ya fedha na mafunzo ya juu. National Technical Award level 10. So this is the highest level, highest award. Actually you deserve, because you are a full registered institution and also you are a full accredited institution and an NACTVET. So you deserve for this recognition. And we know that you have gone through different steps, various procedures of verification till this grant. It's a great achievement. So again, I congratulate you for this achievement. But keep in mind that this is a technical PhD program. Yeah, it's different from those. I think you understand. So, so let me tell you something important, that you have to ensure quality assurance through the implementing this program. This is very important. This is a technical level, so ensure quality assurance. Once again, on behalf of the regulator, tunawapongeza sana kwa hatua hii, na tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa itakuwa na manufaa makubwa sana kwa watu wetu. Kama walivyosema mgeni rasmi, kuna uhusiano mkubwa kati ya elimu tunayoitoa na sera za nchi pamoja na mambo ya maendeleo ya nchi, viwanda na vitu vingine. Kwa hiyo tujali sana quality assurance, itatusaidia kwa maendeleo ya nchi yetu. Otherwise nawashukuru sana, ongereni, na mimi nimefurahi nimejumuika, nimeona kitu kizuri sana. Asante sana.
Uzinduzi wa programu hii ya PhD unatarajia kuongeza idadi ya wataalamu wabobezi nchini na kuchochea zaidi maendeleo ya uchumi wa taifa. Hatua hii pia inaiweka IFM katika nafasi ya kimkakati katika ramani ya elimu ya juu, ikiunga mkono juhudi za kitaifa za kujenga uchumi unaotegemea maarifa, utafiti na ubunifu. Hii ni TriGen Media.